I'm my own competition. Uh-huh. Yeah. Okay. Itafika wakati pengine you uzieke public tena. I'll think about it. Give me like 4 months to think about it. Uh-huh. For the longest time, as you said, umekuwa kimuomba Sanaipei interview. Interview? I mean, no, collab. Umekuwa kimuomba. Yes. Collab. Lakini amekuwa kikata. Hivi unahisi kwa nini anakata? I think kuna msali choma ama ako tu na kitu personal maybe na mimi, na ni sawa cause though ili ni crush by the way, cause niki grow huu ni mse nilikuanga namsikiza juu ya melodies zake alafu na hiyo talent yake, so siku moja nikajiambia naweza taka kuwa na huyu dem siku moja, huyu dem na Nyashinski au ni watu nilikuwa nawasikiza, unaona? Yes. Kubo. Au kujua ni kwa nini alikata? Si kujua, I don't know. Because alikuwa na ukisikia hiyo interview ni kama ako bita, yani sijui mbona. Hujawahi kumkosea? Sijawahi kumkosea. Hujawahi kupatana mkaketi mkazungumza? Hapana, tushaiongea tu kwa WhatsApp akaniambia the same thing, nikashindwa. Hey, Jesus. Jumi aliniambia kwanza aliniambia nga ati you and me alisema nini? You and me are different and the kind of music we do ni different. Different ni nini? Minimum diverse, I can do anything. Mm-hmm. Unaona? So yes, ametu alikuwa na mambo yake na mimi, but ni sawa. So juzi pia